Wapi? Sisi tunaenda kutembea safari ya. Hasa mimi wakuniuliza una mji? Mji wa kwangu, utawala wa kwangu, njia ya kwangu. Natamba ninavyotaka. Nakuona vipi? Utawala tu. Kama pikipiki kushuka huko na ingia huko. Safari vipi? Sasa sikilizeni. Vipi nafasi ipo? Kuna mtu ni mbona umekuja kwa msisitizo? Nafasi ipo lakini. Hebu mpe jibu. Imejaa tele. Kasoro wewe tu. Uhakika. Nafasi ipo. Je, wewe uhakika? Kitu kipya. Wewe yule nyevu kupoa singa singa. Wewe tena. Mafuta yamenishia shuga yangu na siku ya tatu leo. Ndio unaona hivyo mimi mba kibao. Kwambie. Bana omba unionisuke hapa. Hey, sasa mwende saluni. Lasi. Ah, ubaili tu. Ubaili tu. Karibuni. Karibuni jamani, karibuni. Au badiliki. Karibuni sana. Salama kwa hiyo. Salama, karibu kaka. Amani. Kaa bwana, kaa. Pokea begi bwana. Unakuja wawili ndakaje peke yangu. Mimi ndo mwenyeji. Hapa mimi utawala. Okay. Utawala. Haya bwana. Karibu sana. Pokea begi. Feteko. Kabisa mgeni mwenyeji. Karibu ndugu yangu. Jisikie uko nyumbani. Asante sana, asante sana. Hapa ndo sehemu usika. Na ndo wenyeji wako. Jamani. Yule mgeni. Ndio huyo. Karibu sana, karibu. Da, mimi nashukuru. Wewe jisikie uko nyumbani hapa. Yaani kila kitu fresh. Wewe tena. Karibu sana kakaangu. Da, mimi nashukuru. Nafikiri ujumbe wangu alishaufikisha. Alituambia kwa sababu ilikuwa anahitaji chumba. Sasa mambo yangu nimekuja kufuatilia hapa kijijini. Akaniambia hapa chumba kipo. Salama kabisa. Yaani kakaangu wala hajakosea. Hapa sio chumba, kuna vyumba vipo. Na kodi yetu sisi ni 500 tu. 500 baba. Kila kitu. Inataka masiku umepungukiwa una nusu. Tunapokea kila kitu kinapatikana. Sasa inakuwaje? Mbona ni miera ndogo sana alafu kuna huduma nyingi? Usijali kakangu. Yaani sisi katika kijiji chetu tumeomba ucheshi. Yaani mtu yote ambaye anatoka Dar es Salaam huwa tunampokea vizuri kwa heri tu. Kwa sababu sisi ni wacheshi sana katika kijiji chetu. Ndio maana tumekuwa wacheshi kwa sisi. Ah, hii ni nzuri. Hapa wewe tu. Hapa wewe baba umefika. Umefika hapa. Ah, huduma kila kitu maji nini. Hadi nguo atakufulia. Lasi bwana. Basi mimi nafikiri hilo swali limeisha na labda ningeona chumba alafu nilipie mambo mengine yaendelee. Bwana shida chumba mwenye shida. Hamna shida kaka. Karibu. Nani uko bwana? Mwinuka. Wela. Mwinuka. Wela. Nimewaita hapa kuambia jambo moja tu. Inatakiwa mgeni huyu aweze kulindwa ili ikifika siku maalum awe amenona. Tunahitaji tumle kwa muda mwafaka. Akishanona tu tusichelewe. Inatakiwa tuwe na subira ili nyama yetu ipate kunona. Ikinona hata kwenye kula tuna enjoy. Usijali mkuu. Kwanza yule kijana anaonesha dhahiri kwa yeye ni mdhaifu. Kwa kupitia hilo tutatumia uzuri wetu ukarimu kwa kumpa vinono. Mwisho wa siku ananona. Tipo tunamla nyama. Mkuu, tunaomba usichelewe. Muda ukifika basi tule. Tusikae tukamwangalia tu mgeni. Msijali kuhusu hilo. Wakati ukifika nitawaambia siku fulani tunakula nyama yetu. Ila kwa sasa
inatakiwa ilindwe ili ipate kuwa imenona. Sawa mkuu. Hata wenzetu wanalijua hilo. Tumeshawaambia kwamba mgeni atakaye kupelekwa haraka taratibu, tunamjenga uaminifu ili atuamini. Tumzamishe katika dimbwi la uaminifu, alafu baadaye tunapokuja kumuua anakufa huku anacheka. Sawa, nawaamini, mtamlinda, nawaamini, mtaifanya kazi vizuri, ila inatakiwa kuwa makini, msio wazembe. Mwilinde nyumba yetu, mnaweza mkaenda. Sawa sawa. Naamini mnaweza. Mwinuka. Wera. Mwinuka. Wera. Jamani, nimewaita hapa tukumbushane jambo. Mgeni wetu ameshafika. Inatakiwa tufanye kama tulivyokubaliana. Umeelewana? Ndiyo mkuu. Ni kweli mkuu. Bora useme wewe, maana kuna wengine hapa wabishi sana, wanataka wafanye kila ambacho wanahitaji wao. Labda wewe watakusikiliza. Ni kweli mkuu unachokiongea. Huyo mgeni ameshafika, lakini tusimsubiri subiri. Tusikae sana tukapoteza muda. Ikifika muda, basi tufanye tunachohitaji sisi. Sitaji mtu aende kinyume na masharti yangu. Tumeelewana? Ndiyo mkuu. Mkuu, inajulikana wazi kila sehemu lazima kuwe na sheria na taratibu zake, na sisi katika himaya yetu tuna sheria na taratibu zetu za kwamba mgeni akifika lazima apokelewe, apewe matunzo, apetiwe petiwe ili anone na mwisho aliwe. Sidhani kama tutaenda kinyume na taratibu zetu, si ndio mkuu? Mimi nakubaliana na nyie wote kile ambacho mnaongea, kwa sababu mgeni kashafika na sisi ndio tuliobakia. Tunamfanya chochote tunachohitaji. Katika chama chetu hatujawahi kugombana wala kutofautiana mkuu. Ile haliwezekani. Chelewa za kutamona soo wako. Mimi nina ucho, inabidi nyama iliwe. Lazima tufate masharti ya mkuu alivyosema. Mkuu. Ndio. Mimi nipo karibu na yule kiumbe. Mkuu. Mimi na amna nyama hata sasa hivi hapa. Kikubwa. Kuzingatia kanuni na sheria za chama. Nadhani tumeelewana. Ndio mkuu. Tumeelewana. Ndio mkuu. Thank you.
freshi, unajua? Unajua toka ndani, sasa kile kuna. Ah! Mbona sikuelewi? Una tatizo gani? Unajua wakati natoka ndani, hapa nimeona kuna vikombe hivi viwili na kitambaa chekundu viko hapa. Rafiki moja kama kina damu ndani yake, kingine kina maji. Sasa mimi mbona sioni chochote hapa? Hakuna kikombe, hakuna damu, hakuna kitambaa. Au utakuwa umelala wewe? Hii kali unajua hii. Unajua kijiji chetu ni kijiji cha amani sana. Hamna kuona vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Umelala, unajua? Unajua kuna vitu vingine unaweza kaa. Hapana, niliona kabisa dada yangu kweli. Hamna, wewe utakuwa una mawazo yako. Yaani kijiji chetu kijiji cha amani sana, cha ukarimu ni hivi. Sawa. Ndio hivyo kijiji chetu sisi kina amani sana. Kwa hiyo kuwa na amani. Hakuna kitu chochote kibaya kitaweza kutokea. Kijiji chetu ni kijiji cha amani sana. Kweli, hata mimi amani naiona. Amani nayo kwa staili ya amani nayo. Naiona amani. Kwa hiyo tuna kijiji chetu. Ah! Mm. Amani kweli ipo. Usiwa sasa kasa. Mimi nilikuwa naenda kule kuangalia hayo mashamba kwa. Nikajaribu kuwaona wahusika. Kwa nafikiri baadaye basi. Bwana karibu sana bwana, usio na wasiwasi, kuwa na amani kabisa. Wewe tu una wasiwasi wako. Ah, ni kweli. Yawezekana labda ikaa hivyo, lakini niliona mwenye kama tu yangu. Usijali. Lakini nashukuru kwa kuweza kunitoa wasiwasi, maana nilikuwa muoga. Kuna nihakikishia hakuna kitu chochote kibaya. Hakuna baya lolote. Mimi nakuhakikishia hivyo. Hamna baya lolote kaka. Basi sawa, mimi nashukuru, acha ni. Baadaye basi. Oh, haina shida. Haya. Usichelewe basi. Sawa. Ah, hapo. Ndugu yangu, una uhakika pale kuna usalama? Maana nimeanza kuona vitu ambavyo sivielewi. Sasa pale usalama kutosha, tatizo lako nini ndugu yangu? Pale usalama kutosha. Yaani wewe pale wewe tu mwenyewe tu. Pale kama vile unaona pepo, watoto kibao. Unajua leo wakati natoka nje, nimekuta pale kuna kitambaa chekundu, alafu na vikombe hivi viwili. Kimoja kina damu, kimoja kina maji. Lakini cha ajabu, yule dada alivyonishtua na angalia tena vile vikombe sivioni wala kile kitambaa. Unajua nini, nikwambia kitu. Ule mtaa unao watoto. Umeelewa? Watoto wana michezo mingi. Utakuta mkula kula miubuyu, mimi maji maji, basi wewe ukaogopa. Utakuta umelala umeamka unaota shehe wangu. Usishushe cheo changu mzee. Mimi kazi kitambo, unavyoona kitambo, mimi dalali mji mzima huu. Alafu mimi wewe ndugu yangu sikutaka hata nikutafutie kisanga. Pale uhakika. Wewe ni mtu ambaye mimi nakuamini. Na ndio nakutegemea. Na tangu nipo mjini, wewe ndio mtu ambaye nimeongea na wewe na nikakwambia kabisa bwana anahitaji chumba imadi niweze kumzika. Anahitaji sehemu ambayo iko salama. Pale usalama wa kutosha. Hakuna mtu umemuelewa pale. Kaka kuna uliomuelewa pale afu unaogopa ogopa mchana. Amla bwana, usifikie huko. Mimi nilikuwa nataka kukuambia hiko tu. Ishi kutokana na mazingira babu, acha mapepe. Basi usiwe na shaka bwana. Pale uhakika, usalama wa kutosha. Hizo unazoona ni ndoto. Kwa vipi mwanangu? Hivyo. Una kwa moga moga rafiki yangu mtoto. Basi sawa, hamna shida. Mimi acha nikuendelea mambo. Au usikuchanganya zile. Ah, hamna. Basi nitakupigia. Hicho umezidiwa. Namba yako ninayo, nitakupigia. Acha hicho. Takoma. Bila watu tena sana pepo. Mkuu. Samani. Kujio hapa. Nilikuwa nasema mbona tunaenda tofauti na ahadi? Mbona mnataka kupeperusha nyama? Mtakuja kuniaibisha mimi. Kama mgeni umetuletea na sisi tumefanya vile inavyotakiwa. Sawa, lakini nimekutana naye analalamika kwamba kuna ile haini kama anataka kushtukia na mimi nimemtoa hofu. Kwa naomba kama kula kuleni na mnanikatisha mimi tamaa, nitashindwa kuleta zingine. Na mimi kila siku hakika. Lakini mkoo. Mimi naona bora tufanye vile ambavyo anavyosema huyo kijana. Mwisho katupotea. Maana naona kama naye anaweza kuwa na wasiwasi. Akaondoka pasipo sisi kula nyama. Au unasemaje? Kila sehemu ina taratibu wake. Na sisi tumefanya vile inavyotakiwa. Na swala hilo naomba mniachie mimi. Mimi hofu yangu tu, hofu yangu ni kwamba yani isishtuke hofu yangu. Mnielewa? Mimi kama mgeni nishaleta,
mnavyotaka. Na hapo wengi zaidi ya wale. Malizeni ile bado nyingine inakuja. Nitajua cha kufanya. Nashukuru. Mwinuka! Wera! Mwinuka! Wera! Kwa nini mnafanya kazi tofauti? Na jinsi ninavyoagiza. Mkuu, sisi tumefanya ulivyotuagiza, hatujakosea hata kitu kimoja. Sio kweli. Sijaona kazi ikifanyika. Jaona. Kwa nini? Kwa nini wazembe? Mkuu, tunaomba tusamehe. Haturudii tena. Tutafanya kazi kama unavyotuagiza mkuu. Tusamehe mkuu. Naruhusu. Kwa awamu nyingine. Mwe makini. Msiwe wazembe. Melewana. Ndiyo mkuu. Melewana. Ndiyo mkuu. Mimi niseme na shukuru, lakini pia ningefurahi sana siku moja kama nawe ungekuja Dar na mimi nikawa mwenyeji wako. Mimi? Eh. Mimi nikuondoa wasiwasi. Mimi ndo mwenyeji wako na nitakupokea vizuri. Kila kitu kitakuwa sawa. Kama leo hii umenionyesha fukwe kama hii, umenionyesha vitu tofauti huku ambavyo hata kule hakuna. Nimeona majengo yale, majengo fulani hivi ambayo ukiyaona mwenyewe unasema da kweli nimefika Bagamoyo. Ona, kwa mimi ni kuondoe wasiwasi na ukija kule mimi nitakuwa mwenye wako. Ndio hivyo, kule ndio wanapatikana samaki wetu msingi. Vipi, kaa hapo? Kaa hapo. Mambo yangu. Basi inabidi tukaguseguse japo hata maji pale kidogo tuwe gundo afu baada hapo. Yaani kwa kweli nashindwa kuamini kama nimeweza kupata mwenyeji ambaye anaweza kunifanya nikaa. Tamani kuishi tena na tena. Yaani kweli sitamani hata kurudi nyumbani. Acha mimi. Kwa kweli ndio hivyo. Sasa kwa lana. Kweli nafurahi. Tena nafurahi sana. Naenda shindwa kuamini kama napata mwenyeji ambaye anaweza kunifanya nikapasahau nyumbani. Usijali kwa hilo. Yaani kijiji chetu hiki tumeombwa ucheshi, ukarimu. Na ndio maana tumekaribisha vizuri tu. na pia mimi ningeomba kwanza nikapumzike kwa sababu kule ni mbali. Si pale tu bondeni na wewe kuna umbali gani? Hata ulivyoanza uliniambia pale. Nakufananisha na mtu mmoja anaitwa Ndimbwa. Yuko hivyo. Tabia yake ndio hizo kwamba pale. Sio kanitembeza ni mbali sana. Cha msingi tutawasiliana baadaye. Baadaye si unakuja? Basi sawa, poa, haina shida. Au sio? Basi sawa. Kwani vipi, mbona msiwaelewi? Tunakuona ukolesi. Kwani mimi tatizo langu ni nini jamani? Tatizo ulijui? Na wewe, kwa hiyo nimetega mtego wangu umeenda kuutegua. Sasa mwenye labda kuweka vizuri. Kwa hiyo mimi sina akili timamu. Ndio kwanza kazi nimeanza jana au leo. Sasa unaikaje mtego kizembezembe na mimi? Fetisa. Makubaliano yetu sio haya.
kwa nini nimesahau kama ni kijiji chetu? Kijiji chetu ucheshi utakuti. Na tumwambie tuwapokee vizuri wale. Mimi nimepokea vizuri wale ndio kwani kwa tatizo gani jamani wewe? Ni toka wapi? Sasa kuchukisha na huko ndio kuchukisha ni huko mbali. Kwa huko kwa bondeni. Kwani hapa mchukishani? Una kisura chake. Kaniomba nikupeleke dukani. Ndio tatizo gani jamani? Hakuna kwenda. Makubaliano yetu sio moja sio karibu. Kwa sababu wote hapa ndio tufanye ukarimu. Wewe ukarimu wako umezidi. Sasa. Hivi vinavyoendelea na hivi tunavyovisi. Tunachokihisi kikija kuonekana kuwa ni kweli unafanya. Itakukosti. Kwani mimi nilifanya nini jamani? Mbona nishtumu? Tusiwezi kufanya vitu tofauti. Punguza wewe ukarimu tunazungumzia. Wewe feti wewe. Mangalie. Toka hapa. Nimefanya chochote. Mimi sijafanya chochote. Wewe. Tuombe kishukuru. Wahenga wanasema, linalofaa leo msingoje kesho. Hivi kwa nini leo lisifanyike lile jambo? Na wewe na ushaanza dai. Kila sehemu kuna sheria na utaratibu wake. Tufuate utaratibu. Sio tunakurupuka tusubiri kila kitu kinaenda sawa. Kikubwa ni ustahimilivu. Au sio ndugu yangu? Yaani mimi nakuunga mkono kwa hilo unalosema. Siko hata mbali na wewe. Kila kitu mimi nakubaliana na wewe. Tatizo lako na wewe unashindwa kuwa mvumilivu kidogo. Haya mambo yatatendeka. Kwa nini unakuwa na haraka kiasi hiko? Afunayo anapojifanya kidomodomo. Hana mdomo anajifanya kama anajua sana kuongea, mwangalie kwanza. Muda mwingine atakuwa uwe muungwana na wewe. Usikilizage tena wenzako tunaongea nini. Wewe unajifanya sana unajua sana kuongea, si ndio? Tatizo lako kumekunogea sana kula wewe. Na ndio maana hivyo. Hivi ni nani hapa kati yenu nyinyi asiyenoga kula nani? Wako kunogi kula au wewe wako kunogi kula? Sasa basi. Yote mlioongea. Hata hilo moja mlionisha wewe mzee. Mwinuka. Wera. Mwinuka. Wera. Imebaki siku moja ili kula nyama yetu. Hivyo unatakiwa kuongeza ukarimu na ucheshi ili aone anapendwa, kumbe anaandaliwa sababu ya kumla. Inatakiwa fanye vile ninavyoambia. Tumeelewana? Ndio. Simba. Simba, simba, na nyama. Simba. Simba, simba, na nyama. Simba. Simba, simba, na nyama. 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 Simba, simba. Simba, simba, manya, simba, simba, manya. Adili. Odi. Ah, dada huyo.
Za asubuhi kaka. Nzuri, karibu. Asante, umeamka poa? Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Haya sawa basi, nimekuandalia chai hapa. Sasa mbona mimi nilikuwa naenda kunywa juu pale dadangu? Wala usinisumbuka hivyo. Ha. Jamani. Kwa michi yangu ibaki hapa. Hapana. Okay sawa basi nitakunywa. Maana sio vizuri kukataa chakula. Huko juu utaenda kesho. Leo karibia hii hapa ya kwangu. Sawa. Asante sana. Mungu akubariki. Haya. Karibu. Maji ya kunawa hapa. Kama kuna kutakuwa kuna chochote utakihitaji kwangu pale. Haya, mimi nashukuru. Haya kaka, karibu. Mungu akubariki sana. Ah, wewe jisikie uko nyumbani. Sawa, nashukuru sana. Haya. Kina watu wakarimu. Ni wakarimu sana. Sijapata kuona huko. Hodi. Ah, Feti. Karibu. Asante. Kwema. Kwema, umekuja muda mwafaka. Naona nimewahi. Nimekaribia. Basi chai. Haina shida, mimi nimekaribia. Endelea tu kupata chai. Nilikuja tu nikusalimie maana nilitokea shamba la bonde ni kule chini kule asubuhi na mapema sana. Ah. Basi sawa, mimi acha niendelee. Vipi? Baadaye tutatoka. Mimi niache kwenda na wewe? Ah, siwezi kuacha kwenda. Yaani kikubwa tuwe baadaye nifuate, mimi nipo. Basi sawa, ina shida, baadaye nitakupitia. Tutaenda tutakwenda. Kirudi au utakuwa umechoka? Ah, yaani kwako sichoki. Basi sawa, ina shida. Baadaye nitakufuata, tutatembea tembea afu nitarudi. Eh, sawa. Basi sawa. Pata chai. Haya. Haya. Tamani kwa kumbuka kangu. Nimekuletea maji Paulo. Da, asante sana dada yangu. Yaani unajua kuna muda naona kama nawasumbua. Kwa nini upate taabu wakati sisi tupo madada tele hapa? Kwa nini upate taabu kakaangu? Hapa kijijini kwetu kuna amani. Wewe relax. Enjoy. Yaani kama upo nyumbani kwenu. Ah, asante sana. Yaani nashukuru kwa mara nyingine. Unajua tangu nimekuja huko Bagamoyo naona utofauti mkubwa sana na kule nyumbani. Kwa hiyo kwani wampendani? Kule sio kama tupendani ila kila mtu yuko busy sana na mambo yake. Alafu wanajifanya wako serious sana. Lakini kunimekutana na madada wa karimu. Sisi kwetu ni wakarimu. Tunampenda kila anayekuja. Mgeni yote akija kwetu sisi tunafurahi. Kwa hiyo ndio maana hatupendi mgeni akija. Kila kitu. Sio unaanza kuletewa chai. Nimeona. Unaletewa ugali. Yaani kila kitu utakachokitaka utapewa. Sawa. Yaani huku ndo tunavyoishi. Tunaishi kwa kupendana bwana. Tunapenda amani. Hii mpya ni kali. Unaona? Tena ni. Hamna bana. Wewe jisikie uko nyumbani. Na hii kanga hii kienda kuoga utajisikia. Na hii nao ya kujifutia pia. Eh. Asante. Ah, ngoja nikakupeleke kabisa ya maji chooni. Yaani nashukuru wewe. Nashukuru sana dada. Ah, usijali. Haya bwana, jisikie uko kwako. Hiki kijiji kina watu wakarimu kiasi hiki. Yaani mtu inafikia hatua mara unaletiwa chai, mara unaikiwa maji ya kuoga, mara unapelekwa sehemu ambazo una. Inawezekana vipi? Nataka kusema da, kule kuna watu makatili kuliko huko. Sawa. Ingawa nimeoga ila ngoja nikaoge tena ili maji niweze kumrudisha. Karibu sana chakula. Na shukrani. Yaani kiukweli leo si nimeamka vizuri. Maana tangu asubuhi naona vitu vigeni kabisa. Maana siku ya kwanza siku ya pili sikuviona, lakini leo naona vitu vigeni, naona asubuhi nimeletewa chapati, chai. Sijakaa vizuri nikaletewa maji ya kuoga. Sasa hivi naletewa ugali. Oh, sijai kuhusiana na hilo. Sisi kijiji chetu watoto ni wakarimu sana. Na vitu tunafanya sio kwa ubaya, ni kwa wema tu. Ni wakarimu. Unajua nyinyi ni wanawake ambao mnapata, yani ukuni peke yake. Hakika kijiji chetu tunapenda sana watu wageni, lakini hatuna tu bahati ya kupata wageni. Na ndio maana tukimwona mgeni kwetu tunafarijika sana.
Yaani tunatamani hata kama ingekuwa wewe una rafiki zako ungewaambia chote mje huko. Ah, wow. Sema kama hizo bora kumleta rafiki yangu ni mbaya. Unajua unapopata wewe risk. Unakuwa wewe peke yako. Rafiki mimi ninaye, kuna mmoja anaitwa Saidi. Saidi mkima, mzee mkima. Lakini sasa mtu kama yule kijana huko anakula. Alafu kingine sema kama hizi muhimu hizi. Hapana, sisi kwetu hata huyo unayesema atakula mpaka ataacha. Kwa kweli kuhusiana na hilo hakuna upinzani kabisa. Na wewe pia jisikie tu kama uko nyumbani. Yaani ulipotoka umeacha ndugu na sisi hapa mkunywa tukuta kama ndugu zako. Mimi nafurahi kusikia hilo. Na kitu pekee ambacho kinanifurahisha ni kwamba mnanionyesha kwa vitendo. Yaani sio ongeaji sana, ni vitendo vingi, vitendo vyenu vinaonyesha kabisa nyinyi ni wakarimu. Wenye roho nzuri kabisa. Ukweli ah. Na nina mpango huku nichukue kiwanja nijenge. Yaani itakuwa vizuri sana kwa sababu utakuwa umekuja sehemu sahihi, wala utakuwa hujakosea. Na wala utakuja kujuta katika maisha yako. Mimi nashukuru. Na mimi niseme tu. Siku yoyote na mimi nikuja da. Ah, na mimi nitafanya ukarimu kama nimefanya. Kwa kweli. Bwana nimeanza kuamini maneno yako. Unajua ile ni nyumba ambayo mtu unaweza kujihisi huko peponi. Uweze amini nimewekewa chai. Maji ya kuoga. Unajua nimepelekwa paka kule beach kule? Leo hiyo. Bwana haki ya Mungu nimepelekwa. Leo naongea hivi. Kweli, yani juzi mimi niwa share popo. Mimi nimekwambia hayo mapepe yako na ugeni shehe wangu. Ah, leo na enjoy. Na enjoy kwa kweli. Kwa sababu subiri msimu wa maembe. Utaletewa hadi ndani chumbani utaletewa. Bwana huku ni raha iliyoje. Vipi lakini pale chaanza kuelewa elewa. Ah, hamna. Acha hizo bwana. Wewe kama mzito wewe usijani. Niachie mimi. Wewe kuku wangu hawanisumbui. Ah, kuhusu hilo. Chaelewa. Chaelewa. Mama ndo enjoy. Ah, usio. Abasa. Ah, ndo hivyo. Nimevutiwa sana na utendaji wenu wa kazi. Mmenifurahisha. Mmenifurahisha mkuu wenu. Mmefanya kazi kama vile nilivyohitaji. Hivyo nisiwachoshe sana. Niwaruhusu mkalale. Mkajiandae kwa ajili ya kula nyama. Kama nyama imeshaoshwa. Hivyo kesho tukutane kwenye kijiwe chetu cha saa 7 mchana. Kwenye kijiwe chetu cha mchana ili kuila nyama yetu tuliyoiandaa kwa muda mrefu. Siku niongea tu kwa kawaida na tunakuwa tumesimama tu. Sikiza nikwambie kakaangu. Nimekupa hicho kinu ukalie kwa sababu wewe una alama ya wachawi. Na hicho kinu ukalia huwa hawakuoni kama unaongea na mimi. Na ndio maana nimekupa kinu ukalie. Vitu unazungumza vitu gani? Wewe unaongea vitu ambavyo vinaweza vikanitisha mimi. Hayo mambo ya kichawi mimi sielewi chochote kuhusiana na uchawi. Kwa nini unanitisha hivyo? Sikiza nikwambie kakaangu. Kumbuka wewe hauna makosa yote hapa katika hichi kijiji. Na hichi kijiji ni kijiji cha mauaji. Simba! Simba, simba, mnyama! Simba! Simba, simba, mnyama! Simba! Simba, simba, mnyama! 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 Simba, simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, mnyama. Kila wachawi tofauti na kila unayemwona hapa ni mchawi. Maneka njia panda kikweli. Sisi ni simba wa usiku. Mchana tunakuwa binadamu wa kawaida, lakini usiku huwa tunakula nyama. Mwongee vitu gani? Mwongee vitu vizito namna hiyo? Alafu unajua huu ni usiku. Auoni kama unamtisha? Sikiza kakangu, nikwambie, hata lile tukio uliona la chai ilikuwa sio chai, bali mimi ndo nilitetea. La sivyo ungefanyiwa kitu kibaya sana, kwa sababu hapo ulipo unafuatwa na wachawi. Feti, mimi kinachofanya nashindwa kuelewa, mbona watu wanaonekana ni wakarimu wema tangu nimefika, wanaonekana ni watu wenye kujali, hawajai kunionyesha kitu chote cha tofauti. Kwa nini leo unaniambia wao ni wachawi? Hapana kakaangu, sio kila mtu ambaye anakuonyesha meno huwa anakupenda. Wanakulialea tu ili mali watimize malengo yao. Ila kwa kuwa mimi ni mwanachama msaliti na nimewasaliti kwa sababu ya kwako wewe, nimeona haina haja nifanye nikutetee kakaangu. Sasa naomba uondoke. Ifikapo kesho mapema unataka uondoke, maana majira saa saba kuna tukio zito litatokea. Sasa sina muda mwingi sana wa kupoteza hapa, naomba kinu changu. Mbona Feti upo hivyo leo? Naomba kinu changu. Wanafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Kwa nini unanisaliti? Kwa nini unanisaliti? Hapana mkuu, sijafanya hivyo. Mimi nimeungana kwa pamoja na wewe, sitakusaliti. Sijakusaliti mkuu. Nilikuamini. Nikakupa kazi. Umeshindwa kufanya kazi yangu. Sijafanya hivyo. Umetorosha nyama. Kwa nini umetorosha nyama? Sio mimi mkuu. Unatorosha nyama iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu. Sijafanya hivyo mkuu. Adhabu yako ni kifo. Hapana mkuu, naomba unisamehe. Haustahili kusamehewa. Umetoka nje na makubaliano. Mwanajeshi niliyekuamini, umetorosha nyama iliyokuwa inasubiriwa. Sio mimi. Nimekuona kwa macho yangu, unasema sio wewe. Adhabu yako ni kifo tu. Adhabu yako ni kifo. Siwezi kukuacha. Mm.
ndo adhabu yako. Na liwe fundisho wote wazembe kama wewe. Mzembe siwezi kumwacha akiniharibia kazi. Hiyo ndo adhabu yako. Esta kuna nini kwani? Hebu naomba niangalie machoni. Jamani, wewe si Esta? Tuache masiara. Naomba uniangalie machoni. Wewe ni Esta, mimi nakujua wewe ni Esta. Yaani mimi nakwambia serious. Niangalie vizuri macho yangu nipoje. Hebu niangalie vizuri. Wewe Esta. Tuache masiara labda unaelewa. Hebu niangalie vizuri. Hebu niangalie vizuri. Usiniogope. Mimi ni msaada kwako. Kumbe ni Feti? Mimi ni Feti. Na sio Esta kama ulivyozani. Nimekusaidia tu utoke salama katika kijiji hiki. Hiki kijiji ni kijiji cha kichawi. Kimetawaliwa na wachawi. Kimi mbona mnaonekana ni wakarimu tu? Amfanani hata na hizo tabia. Sisi tumeombiwa ukarimu na ucheshi kama tulivyokukaribisha vile. Lakini si hivyo. Inatakiwa kwamba wewe tukutoe kafara na uliwe nyama. Na ndio mara jana usiku nilikwambia usiniogope. Na ule ukarimu ambao tulikuwa tunakufanyia, tulitakiwa kwamba tukufanyie ukarimu ili mradi ukae unononone. Kwa ina maana mimi ni maiti ninayotembea? Eh. Na hichi kijiji ni kijiji cha kichawi. Anaingia katika kijiji hiki hautoki salama. Na ndio maana uliandaliwa maji ya kuoga ili mradi kama uoshe nyama yao. Ili utoke salama katika kijiji hiki unatakiwa utumie masaa mawili. Angalia sasa hizi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6:40. Sawa. Saa 7 unatakiwa uliwe nyama. Ina maana nimebakisha dakika 20 tu kutoka katika hiki kijiji. Dakika 20 na unatakiwa upambane. Ukitoka na hapa, upambane kweli kweli. Nilipokusaidia ni pakubwa sana. Yaani hapa nimeingia lawama kwa sababu nimejibadilisha na nimekuwa mtu mwingine tofauti kama ulivyoniona. Naomba kapambana, muda unaenda. Iko siku mimi naitomana tena. Asante sana kwa msaada wako. Kijana watu wana makosa yote, lakini heli ni hivyo msaidia. Maana, utanisamehe tu rafiki yangu Esta kwa kujibadilisha.
simba, na nyama. Simba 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 simba, na nyama. Wewe ulisema utanisaidia. Ndio. Sasa kwa nini unataka kuniua? Mimi ni msaada kwako. Naomba nisaidie Feti. Siwezi nikakuua. Kwa sababu mimi nimeahidi. Siwezi nikakusaliti. Kwa nini unakuwa na tamaa ya kutaka kula vitu ambavyo havipo? Mimi niliona chupa nzuri tu. Nikajua tu mkulima na makayacha. Afu mbona bwana kulikuwa kuna maji masafi? Ile ni mtego. Ule ni mtego umewekewa ili mradi wao wakupate kirahisi. Sasa kama una kio, ngoja nikusaidie. Usiogope, mimi ni msaada kwako. Naomba kunywa haya maji. Mimi ni maji haya. Ah, si maji machafu. Hiki chungu si chafu eti. Sikiliza nikwambie. Mimi ni msaada kwako. Na hiki chungu unakiona kichafu, lakini ndio msaada kwako. Na hivyo unavyoviona visafi, havina maana kwako. Ni mauaji. Utakufa. Naomba kunywa maji. Naomba nisaidie Fedi. Mimi nahitaji maji ya chupa. Ama maji ya kwenye chungu mimi siwezi. Afu hiki chungu kichafu. Nimesema hivi, sina muda mwingi wa kupoteza. Naomba unywe maji. Ili nifanye kwa sababu nakuamini Feti, niko tayari kunywa haya maji. Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakuamini. Wewe ndo mtu ambaye umenisaidia mimi niweze kujua kweli. Nimekubali kunywa haya maji kwa sababu nakuamini. Muda umepita. Saa hizi ni saa ngapi? Sasa ni saa sita. Ina maana bado dakika nane? Ndio. Bado dakika hizo upate kutoka katika kijiji hiki. Na mimi ndio msaada kwako. Kinachotakiwa kufanya, utoke hapa. Utakutana na mtu ambaye unamjua. Atakusalimia. Usitikie chochote. Kwa sababu na huko mbele unakopita utakutana na kundi kubwa la wachawi, na mimi nikiwepo utapita katikati yetu. Utakuwa kama marehemu. Naomba unisaidie katika njia nyingine. Unaelewa wazi mimi siwezi kabisa kupita katikati ya wachawi. Leo hii nikiwaona tu nawakimbia. Naweza Feti mimi kupita katikati ya wachawi? Naomba nisaidie Feti, nipe mtihani mwingine wote, mimi naweza kushinda, lakini siwezi kupita katikati ya wachawi Feti. Naomba nisaidie. Sikiliza nikwambie. Mimi ndio msaada kwako. Na sina msaada mwingine zaidi ya huo. Upite hapo ndipo upate msaada. Na utoke. Umenielewa? Fanya uondoke. Feti! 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 Jambo vipi? Mazoezi mchana hii? Vipi mwanangu? Mbona kuna sasa haba hii unakimbia kimbia? Mazoezi gani mwanangu jua kali yote hii? He? Oe. Jamau, shapata zero mtihani wa kumshobokea mtu. Simba simba. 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 Simba simba.
Simba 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 yaani kiukweli nashukuru sana kwa kunisaidia. Mpaka leo napumua, wewe ndio mtu pekee ambaye umeweza kufanya mimi niweze kuwa hivi. Lakini ningependa kujua kitu kimoja. Umewezaje kufika hapa? Na umejuaje kama mimi naishi huko? Kumbuka toka awali nilikwambia kwamba sisi ni wachawi. Na ndio maana mimi nina uwezo wa kufika huko ambapo nilipotaka kufika. Nimekuja huko sababu mimi nimekutetea wewe na kupenda. Kiukweli nimeamini sura sio roho. Lakini pia mchawi ana alama. Unajua wale madada wanaonekana ni wakarimu sana. Na ni watu ambao wanavutia pindi unapowaona mchana. Sikuwahi kutaraji kama wale wote ni wachawi. Eh, yani katika kijiji kile hakuna mtu ambaye sio kwa ni mchawi. Na mchana kama nilivyokuambia, mchana wanakuchekea. Na usiku wanafanya mambo yao. Ila mimi toka siku ya kwanza unafika katika kijiji, imetokea tu bahati ya kukupenda na kukulinda. Kwa hiyo ina maana wale wachawi wanaweza wakanifuata huku kama wao kufika? Hapana. Katika kijiji kile mchawi pekee na mwenye nguvu ni mimi peke yangu mwenye uwezo wa kufika kokote panapohitaji. Kwa sababu mimi nimepewa nguvu. Hata mkuu pia ana nguvu kama za kwangu. Mimi niseme nashukuru. Na mimi nakupenda pia. Kwa sababu wewe ndo mwanamke pekee ambaye umekubali kuwasaliti wenzako kwa sababu yangu. Sina cha kukulipa zaidi ya upendo wangu kwako. Asante sana, nashukuru. Ila jasiri sana. Umeweza kuvuka pale katikati ya wachawi. Kiukweli nakuamini sana. Kuliko mwanamke yoyote yule ambaye wewe unamdhani. Na ndio maana ulivyoniambia tu kwamba pale ndio njia sahihi ya mimi kutoka. Nilikuwa sina jinsi, ilibidi nipite, ilibidi niweze kutoka. Nashukuru, nimeweza kufanikiwa. Ingawa ilikuwa ngumu sana kwangu kupita pale. Ni kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Nashukuru kwa hilo. Nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia. Kwa wewe na maana na huko napo utakuwa simba usiku. Hapana, siwezi kuwa simba usiku. Maana ya kule, nimeshaacha kule kule. Nishafika Dar es Salaam sasa. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Nafurahi kuwa na wewe. Na mimi niseme tu, hata uwe nani, nitakupenda hivyo hivyo.